Naam, je, mtazamaji, wafu huwa na mvuto gani katika maisha ya kila siku, hasa kwa wale ambao wangali hai duniani? Ni swali lililoulizwa na baadhi ya watu katika kaunti ya Kakamega au kaunti ya Bungoma kumradhi, baada ya wenyeji wa kijiji kimoja kufika mahakamani na kupata idhini ya kufukua mwili wa mmoja wao. Walidai kwamba amekuwa akiwasumbua kwenye ndoto, yadaiwa kwamba amekuwa akiomba kuzikwa mahala pengine. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, shughuli ya kufukua mwili huo imezua hali ya taharuki katika kijiji hicho. Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Siloba katika kaunti ya Bungoma baada ya mwili wa Derrick Wafula, kijana aliyefariki akiwa na umri wa miaka 13, hatimaye kufukuliwa. Hii ni baada ya agizo la mahakama moja hapa Bungoma kuwa mwili wa kijana huyo ufukuliwa na kuzikwa upya kuambatana na tamaduni za jamii hiyo. Amekuwa akisumbuana na huyu mtoto. Kumbe na sisi sasa kulingana na vile tulikuwa tunaelewa, tukajua ya kwamba ni hao watu ni kama ndio waliua huyu mtoto ndio anakikwa nini, kwa sababu alikuwa anawasumbua. Inadaiwa familia hiyo ilifika mahakamani baada ya marehemu kuwasumbua kwenye ndoto, akitaka kuzikwa kule alikozaliwa babake mzazi katika kijiji kilicho mbali cha Kitinda. Mtoto akakuja kwa ndoto akaniambia, papa usilie, mimi sikukufa maji. Kwa sababu hata wazee walikuwa wameanza kusema kama mtoto alikufa maji hata litugue na stahili tumsike jioni. Lakini mtoto akajitokeza kabla hata tujasika, akakuja kwa nini akasema, papa mimi sikukufa maji. Paka akaniambia na mtu ambaye alimua, akaniambia paka hesabu ya watu ambao walimua. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Bungoma waliufukua mwili huo baada ya hakimu mmoja Christopher Yalwala kutoa agizo la mahakama. Sharia ikatoka kweli, wakakubaliana wakasema, ah, sharia iko kodini ya kusema ukitaka kufufua mwili wako, sharia iko unaweza kumupeleka mahali popote unataka. Na sasa wewe timiza makano ya hii, halafu tukukubali ufufue mtoto yako. Inadaiwa kuwa marehemu Derrick aliaga dunia kwa njia ya kutatanisha, huku familia yake ikidai kuwa aliuawa na mwili wake kutupwa kando ya mto, hali wanayohofia imechangia ndoto zilizowakosesha uzingizi. Mtoto anawasumbua, amefufuka kuwasumbua. Sasa tukasema kweli, sasa vile mwenye alimwambia waliua huyu mtoto, kumbe ilikuwa ya kweli. Sasa ikaendelea hivyo. Sasa ndio naona tena wakaanja kuona hii mtoto anawasumbua. Wakaanja matata na kijana yangu kwa poma. Lakini hata baada ya kufukuliwa kwa mwili, huku ibada ya pili ikitarajiwa kupangwa upya mahali alikochagua mwenyewe kupitia ndotoni, wasiwasi ingalipo kijijini. Mazinga umbwe pamoja na uchawi yote yani kuzingatia, haya tujaiona Siloba. Wengi wameshangazwa na tukio hilo, huku baadhi yao wakitafuta mbinu za kuuza mashamba yao ili kuondoka kijijini humo. Kijiji ambacho wanadai kuwa kimekumbwa na jinamizi. Sijaiona mambo kama haya yakitendeka jamii. Wananchi tunaumia, makaburi kuja kung'olewa kwa njia isiyojulikana, kweli ni maajabu. Licha ya hakikisho kutoka kwa wazee wa jamii ya Wabukusu kwamba mambo yako shwari, ni wasiwasi ambao umekumba kijiji cha Siloba katika kaunti ya Bungoma, huku wakazi wengi katika kijiji hiki wakiamua kuuza mashamba yao ili kuondoka katika kijiji hiki. Robert Wanyonyi, KTN Leo.